Na sisi wanaume ambao tuna magubu yetu Hadija. Kabisa. Ulikuja mwembamba anasahau kama yeye tayari anaitwa mama mwenzie. Na wewe tulichangia wote. Tulichangia, wewe umechangia pia mwili wangu kubadilika. Na umemharibu binti wako. Alikuwa mwembamba ndio, hawezi kuwa mwembamba maisha yote. Mabadiliko sio tu ya tabia nchi, hadi mabadiliko ya kibinadamu. Nilikuwa kifua kimebadilika, umekibadilisha wewe. Wewe ndio umefanya watu wabadilike. Tena unamuonana maana. Sasa hivi macho yako yamebadilika, anaangalia wale ambao saa 6. Unaenda kutafuta wanafunzi wa chuo unaanza kuhangaika nao. Mwisho miaka 30 ufungwe. Wakati binti watu Hadija Mzee alikuja vizuri. Vizuri sana. Kwa hiyo sisi wanaume tupunguze kamlomo kwenye ndoa zetu. Huyo unayemuona sasa hivi afai alikuwa malikia kwako mwanzo wakati unamkimbilia. Ulikuwa muone mwingine. Ulikuwa unamuona mzuri kabisa, anafaa na thamani kwako wewe. Kwa hiyo usimpe majina ya ajabu mke wako, mkeo. Tena vitabu vya dini vinasema mthamini sana mwanamke aliyekaa chini akaamua kukuzalia. Na kukupa heshima kuitwa baba. Maana kwanza pale alikuwa amejiweka hatarini na kifo. Kabisa. Umeelewa vizuri. Ndio maana Hadija leo mama mjamzito akifariki unaambia moja kwa moja akifariki akiwa na ujauzito moja kwa moja peponi. Kwa sababu kwa hiyo kalisi kwa sababu ya kubeba kiumbe chako wewe, lakini kaamua kutulia, umemharibia future yake wewe mwenyewe. Kwa hiyo jamani tuwaheshimu. Kwanza mtoto wa kike mwanamke akiamua leo hii aseme mimi bwana namzalia Babuidi au Juma Lokole, basi it means huyo mtu ana mapenzi ya dhati na wewe. Pia ametamani kuitwa mama na wewe ametamani heshima yako ipatikanike uitwe baba.